It's a Caleb Goyo. Mr. 254. Nakuru. Basim Kari Bisheni. Present as Vice President. Come out and choke your body when you son again. I see me internationally. I see me overtaking one. That's what it is, man. Kabisa kabisa wale wabaya ni Frasha. Akona rap damu kwenye record ya kwanza kabisa kabisa amefanya mob tu kabisa mtani. Kipindi hapa kabisa bado kama rap damu anajiita rap damu. Hajakuwa Naiboi kweli kweli. Alafu zaidi ukisikiza kabisa flow za kwake bado kama na rap bana. Hajaua kabisa kwanza kuimbia watoto kabisa town. And I told you kwamba back in the days kabisa akifanya aina ya rap music hip hop hivi, hakuwa anaingiza kabisa mtonyo. Hakuwa anaingiza kabisa mpunga, lakini akaanza kuimba tu wakaanza kumuelewa. Ni siri kabisa ya mchezo. Ni siri kabisa ya mchezo. Watu wengi kabisa wanaimba wanafanya muziki lakini hawajui secret za mchezo, secret ya game bana. Akajua kweli kweli kama nikiimba hivi watanielewa. Akaanza kuimba sasa, sifa zake ziko nyingi tu town, mpaka nimeona juzi kati kupitia Instagram account yake The Naiboi anaenda kwenye tour USA I say. Aje sasa anajiita the capital city. The capital city pekee ambayo inatembea Naiboi kweli kweli. Wale wabaya aina noma. 12:13 PM or 7256444653. Wait checking kwenye kipindi, unipe majina yako mawili tu kwenye comment hapo. Afu mimi nitakuwa nakutaja hewani. Nishaingia hadi 9. Roma kama kawaida bana. Roma asante. Roma uko pande gani ya wapi kabisa leo bana? Check in. Afu shusha tu ngoma zako kubwa kabisa mtani, alafu mimi kama nizipige hivi. Sasa Caleb tuko ndani ya kipindi tunasikiza show. Nipe Nyota by Bajo Margaret kutoka pande za Loika Complex. Nyota ile Bajo Sparko, yani ngoma hatari kweli kweli. Hiyo chorus kuna venye inaniweka kwenye position flani amazing. Mimi napenda sana. Sikiza kwanza hii chorus, yani ndo kada tuendelee na stories zingine. Hii hapa ni Nyota brand new joint kabisa kutoka kwa Bajo Sparko, Nax Vegas to the world. Chorus peke yake, verse kwanza peke yake, tuendelee na shughuli aisee. Nakuta nyota. Bajo Sparko unameremeta baby, come closer niringe na wewe. Aisea kabisa nakuja kupiga hiyo baadaye kabisa, mwanzo mwisho usijali kabisa. Loika Complex, asanteni kabisa kwa kuchagua Fiesta, asanteni kabisa kwa kuichagua na asante. It is, man.